Na tunaanzia kule Jangwani ambapo hivi leo kule Young Africans wameingia mkataba mnono kweli kweli. Ni mkataba ambao wameingia na Sport Pesa. Muda si mrefu tutaenda kumsikia raisi wa klabu ya Young Africans, Engineer Harris Saidi, kile ambacho amekizungumza wakati wakitiliana saini juu ya mkataba huo mnono kweli kweli. Ni mkataba ambao pengine ulikuwa ukiutarajia, Anwar Binde, kwa mipesa ambayo imemwagwa. Nimefurahi kwa sababu unaona sasa thamani na value ya klabu imeongezeka kutoka mkataba uliopita mpaka mkataba huu. Kuna pesa nyingi imeongezwa, maana yake klabu imepanda thamani yake, na mkataba ambao umeingia inaendana na thamani ya klabu. Kwa hiyo tuwape hongera uongozi mpya ambao umeingia umeingia kwa kishindo kweli kweli. Ukiangalia deals ambazo zipo, pesa ambazo zinaingia, kumekuwa na multiple source of incomes, na ni kitu kizuri kwa klabu. Na Sport Pesa alikuwa na Yanga na anaendelea kuwa na Yanga. Lazima upongeze hilo kwa sababu tumeona wadhamini wengi wakiwa klabu moja au nyingine au sehemu moja au nyingine, baada ya mkataba kuisha unakuta wengine wanaondoka. Lakini kumaintain yule sponsor ni kazi ngumu kweli kweli, kwa sababu kama amebaki, maana yake yale ambayo alikuwa akiyatarajia ameyapata, na anaweka pesa nyingine na ana matarajio mengine makubwa na ataenda kuyapata. Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga tuwape kongole sana kwa hii deal walioipata, na ukiangalia ni mkataba mnono kwa maana ya mbali na kuweka hizo pesa, lakini kuna vipengele vingine vingi vizuri kama Ndeo. Klabu imechukua ubingwa, kuna Ndeo. Pesa yake FA, kuna pesa yake imefika makundi, kuna pesa yake, ya, kwa hiyo hivyo ndio vinazidi kufanya mkataba uwe mzuri na uwe mnono na kuwapa motisha zaidi wachezaji, kwa sababu kama mna compete na kuna bonus nyingi na kubwa, manake hata kikosi ambacho kipo kitapigana kweli kweli. Kwa hiyo ni aina ya mkataba ambao kila mtu anautamani na kila klabu inautamani iwe nao, na kwa hii manake inafungua njia kwa vilabu vingine, kwa sababu thamani ya klabu kimoja inavyoongezeka, manake kwenye ligi pia thamani inaongezeka, na vilabu vingine at least nao wataanza kujipapatua kutoka hapo walipo kwenda sehemu nyingine, kwa maana ya kupandisha thamani ya nembo zao, kwa maana ya vilabu na ya maana ya klabu na vitu vingine. Naam, hebu tuende tukamsikilize mkurugenzi wa uendeshaji wa Sport Pesa Bastarimba katika hafla ya kusaini mkataba huo mpya wa udhamini wa mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Young Africans. Kile ndio hiki ndicho ambacho amekizungumza Tarimba. Haikuwa rahisi, honestly haikuwa rahisi, kwa sababu ya mafanikio waliyotengeneza. Wametengeneza mafanikio ambayo inataka uwe na msuli mkubwa sana kuweza kusema unaingia kudhamini Young Africans. Kwa hali hiyo mkataba wetu uliopita ulikuwa ni wa miaka mitano, ambao kwa kipindi chote hicho Young Africans waliweza kupokea kutoka kwetu, atathibitisha Mr. President, wamepokea bilioni 5.2 kipindi chote cha miaka mitano. Sasa ukiangalia Young Africans sasa hivi haina thamani hiyo, imejitengenezea thamani kubwa sana. Hivyo haikuwa rahisi kuweza kuongea kwa mkataba mpya, lakini nataka niwaambie, nikiwa Arusha tarehe 2 mwezi wa 7 tumekwenda kuchukua kombe la FA, kuna watu bana waliniuliza pale kwamba Sport Pesa vipi mnakwenda kufanya nini na Young Africans. Nikamwambia utakuwa ni mkataba ambao ni mkubwa sana, tutakuwa kwenda kutingisha. Sasa kila mtu alikuwa anausubiria, unatingisha dunia namna gani? Mkataba wetu mpya unakwenda kuwa ni wa miaka mitatu, na ndio inakwenda kuwa main sponsor. Na katika kipindi cha miaka mitatu, thamani ya mkataba wote itakuwa ni bilioni 12 milioni 33 milioni 50. Naomba nirudie, ni bilioni 12.033. Haujawahi kutokea. Na mkataba huu sasa kwa mwaka, maana yake watakwenda kupata bilioni 4 na ushei kwa mwaka. Wakati kwa mwaka kwenye mkataba uliopita walikuwa hata bilioni 1 na kidogo. Sasa unaweza ukaona thamani ya Yanga, na tulivyosema unakwenda kuwa mkataba ambao utatingisha na kuipa thamani ya kweli Young Africans. Huu ndio wakati wake wa kuonyesha thamani halisi ya Young Africans. Na mkataba huu umeboreshwa sana. Huko nyuma akishinda Premier League alikuwa anapata milioni 100. Sasa hivi inakwenda kuwa ni zaidi milioni 150. Hivyo kila kipengele cha mashindano ambayo awali hatukuwa tumeweka FA Cup katika mkataba uliopita, wakati huu
FA Cup akifika tu finali ana milioni 75, lakini akiingia na kushinda finali ya FA ambayo naamini mwakani pia mnakwenda kushinda hii kitu, watapata milioni 112. Hivyo kuna stages nyingi sana ambazo tunaamini Young Africans inaenda kushinda. Wataanza na tarehe 13 Mungu akipeka hai kwenye ngao ya Hisani, pale anakwenda kufa mtu pale. Msifikiri kwa nasema kwa ushabiki, na ningependa pia niwaambie wana Yanga kwamba timu yao imewekwa vizuri sana this time around, inakwenda kuleta balaa katika ligi. Na wengine walikuwa wanawasema sana kuhusu international competitions, nako huko kutatokea balaa jingine. Hivyo kwa uongozi wa engineer Hersi akisaidiana na wadhamini GSM ambao tumefurahi sana kuona kwamba tunafanya nao kazi, na kwa hili lazima nimpongeze na kumshukuru bwana Ghalib kwa kujitoa kwake kufanya kazi na Young Africans kufikia hatua hii. Nam ni Tarimba Abbas Tarimba huyo, mkurugenzi wa uendeshaji wa Sport Pesa Tanzania.